Una shukurani wewe umbwa wewe. Mimi shukurani gani mimi nimeteseka hapa sana. Teseka na ukufa tukuzike kama vile tulizika mama yako shenzi. Abele ya kule kwa shamba mingi amelima mpaka kavunjika huko. Ah hiyo mimi sio mimi akoda kitu kama hiyo ni peleka pale ile kwa report police. Unajua kama naweza rafiki yangu. Kama naweza rafiki yangu hizi nisomea kwa simu bwana. Wewe kwenda kumbavu kama kazi ni shida unaona ni kumbavu kwenda kabisa shida zinaisha na hapo shida gani na kama shida gani nakuwa naye shida gani mimi nakuwa naye wewe usinisomee bwana mimi sikusomee lakini si usinisomee mimi wewe usinisomee bwana wewe hapa wewe unafanya hapa huko na shida kwanza tunakubaki tunakublacklist sasa ndio nakublacklist Nairobi kafanya kazi machako huko shenzi wewe mimi kama mtu machako sikunguru wewe shenzi. Mimi nilikuwa na tinga yangu mimi. Wewe kama ni tinga gani? Wewe tinga gani? Kwa simu wani heshima. Mimi ni heshima. Unaendelea usije heshima ungwa. Ungwa. Ungwa wewe. Chenzi. Rekodi pale kule unapeleka kumbavu mwizi wewe. Wewe unafanya nini na dola? Anzepo pe hewa. Chenzi wewe. Usilipo kwa nini ndai sana? Hewa kuna kitu unafanya? Usimwizi wewe. Mwizi. Wewe ni mwizi kumbavu wewe, chenzi. Sawa wewe kula na wewe ni mwizi wewe. Bado utapata. Hatulipi za kwetu. Atulipi ukara yako kwanza na reverse zote mpaka hiyo wizi unataka kufanya wapi hapa reverse unataka kwa kaunti yako waizi nyinyi kumbavu shenzi wewe wewe una shukrani wewe umbwa wewe mimi shukrani gani mimi nimeteseka hapa sana teseka na ukufa tukuzike kama vile tulizika mama yako shenzi mwizi haya sawa wewe ni kunguru wewe mimi acha nikuachie Mungu. Eh, nalikuwa na kunguru wewe wani wanatamaa pesa kuliko nimekwambia wewe ni kunguru wa mwisho.